السلام عليكم. KCSE 2021 swali la statistics 1. Tuliekewa ungrouped data, tukaambiwa tuigroup. Baada kuigroup, ukatakikana uchore histogram, alafu mwisho ucalculate median. Baada kuigroup hii data, kuna njia nyingi za kufanya. Kuna zile maswali mengine yanakuuliza calculate median, na kuna maswali mengine yanakuambia chora histogram kisha ndo calculate. Hebu tuanze kuzigroup kwanza. Number of students between 100 paka 199 walikuwa wangapi? Hebu tuangalia hapo. Kuna wa kwanza huyo 100, kuna 173, kuna 115, kisha kuna yupi mwingine? Kuna huyu hapa 198. Kwa hivyo kuna 4 students between 100 mpaka 199. Waje hapa kwenye number of schools, unaandika ngapi? Unaandika hapa walikuwa kuna 4 students, ama kuna 4 schools ambazo number of students walikuwa namna hiyo. Haya, between 200 paka 249, how many schools ime satisfy namba hiyo? Skuli ya kwanza hapa 238 students. Skuli nyingine iko wapi? Tunataka between 200 paka 249. Kwa hivyo hii hapa 238 ni 1, 2, alafu 3, wapi tena? 4, 5, bado mmoja huyu hapa. 6. Kwa hivyo kuna 6 schools between 200 paka 249. Haya, between 250 paka 399. Ukihesabu pia utaona kuna wangapi hapo? Kuanzia 250 paka 399. Kwa hivyo huyu hapa 398 haijafika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, angalia vizuri below 399 huyo hapa mwingine. 12, hakuna mwingine. Kwa hivyo between 250 paka 399 kuna 12 students, kuna 12 schools zilikuwa na this many students. Between 400 paka 599 kuna how many schools? 400 paka 599, kwa hivyo hii hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na walikuwa ni hao 10 schools ndo wanafunzi wako between 400 mpaka 599. Kumebaki hapa between 600 mpaka 799. How many schools ilikuwa kwenye namba hiyo ya wanafunzi? Hapa line ya kwanza tushamaliza. Haya, hapa below 799, above 600. 1, 2, 3, huyu hayuko, 4, 5, 6. Kwa hivyo hapa kulikuwa na skuli sita, na between 800 paka 849 zimebaki hizi mbili tu, 830 na 842. Kwa hivyo hapa kulikuwa na only 2 schools. I hope tumeelewana namna ya kujaza hiyo frequency. Ukiangalia vizuri utaona tushazimaliza zote, kwa hivyo tushahesabu students. Please kuwa very careful hapa. Ukiona umekosea, take your time, anza tena, rekebisha. Kwa hivyo hizi ndo number of schools, tushajua frequencies. Sasa tuangalie frequency density. Kwa sababu kuchora histogram lazima ujue frequency density, ambayo kwanza tutahitaji kitu gani? Kwanza tutahitaji kuangalia class width. Alafu mwisho sasa ndo tutaweka nafasi ya frequency
density. Class width ni rahisi hapa kucalculate. Tunakuja tu tunaangalia width ya hizi class ambazo ziko. Alafu mwisho ndo tutajaza frequency density. Haya, class width. Hapa lower class limit ni 99.5 na upper class limit ni 199.5. Kwa hivyo kuanzia 99.5 mpaka 199.5. Hii minus hii utapata ngapi? Utapata class width ni 100. Kisha kuanzia 199.5 mpaka hapa 249.5. Ukichukua 249.5 minus 199.5 utapata 50. Kisha kuanzia 249.5 mpaka 399.5. Hii minus hii utapata ngapi? Utapata 150. Kisha 399.5 mpaka hapa between 599 na 600 kuna 599.5. This minus this utapata 200. Alafu hapa kuna 799.5. Hii minus hii pia utapata 200. Na mwisho hapa kuna 849.5. 849.5 minus 799.5 utapata class width ya mwisho ilikuwa ni 50. Sasa tujaze frequency density. Frequency density huwa yatumika kucalculate height ambayo tutaichora kwenye histogram. Na formula yake ni hivi, huwa tuasema kwamba height is equals to frequency density times a constant number k. Na frequency density ya calculateiwa hivi. Frequency divide by class width. Alafu tukitaka calculate height, tutachukua frequency density times a constant number k. Aya, height is equals, kwanza tukalculateiyo frequency density. Frequency density itajazwa hapa. 4 divide by 100, 0.04. 6 divide by 50, 0.03. Ama itakuwa 0.12. Aya, 12 divide by 150, 0.08. 10 divide by 200, utapata 0.05. 6 divide by 200, 0.03. Na 2 divide by 50, utapata 0.04. Tushapata frequency density, na tukiangalia scale yetu, kwenye height imeanza 0 paka 0.15. Yamaanisha hii hii frequency density yetu tutaifanya kwamba constant number yetu ni 1. Kwa hivyo height is equals to frequency density times 1 ambayo itakuwa tu ni frequency density. Hiyo ndio tutaitumia kuchora height. Haya, tuje sasa tuichore. Klasi ya kwanza imeanza 99.5 mpaka 199.5. Na frequency density tutakayochora ni 0.04. Kwa hivyo 99.5 mpaka 199.5. Kwa hivyo mpaka hapa. Na frequency density ya height tutakayochora ni 0.04. Hebu tuangalia hizi boxi ndo tuelewe scale. 0 mpaka 0.05 ni 10 boxes hapo. 10 small boxes imetumia 0.05. Yamaanisha 0.01 itakuwa ni 2 boxes. Kwa hivyo hii ndo scale yetu. Kwa hivyo tuhesabu 2 boxes 0.01, 2 boxes 0.02, 2 boxes 0.03, 2 boxes hapa ndo 0.04. Kwa hivyo itaishia hapo. Unakuja unachukua rula yako, unachora. 0.04 ndo height. Alafu na huku iliisha kwenye 199.5. Tushachora boxi ya kwanza. Haya, boxi ya pili tuiangalie. Imeanza 199.5 mpaka 249.5. Hiyo ndio class width. 199.5 mpaka 249.5. 249.5 itakuwa hapa. Manake 199.5 plus 50. Kisha height yake ya kuchorwa ni ngapi? Height yake ya kuchorwa ni 0.12. Tutapanda paka wapi? Tutapanda paka 0.10, alafu tutaongeza 2 boxes 0.1
1, 1, alafu tena 2 boxes 0.12. Kwa hivyo itachorwa hapa. Waweza ukachora na ruler hapo vizuri, ukahakikisha uko accurate. Hapa ndo 0.12 height. Kisha kwa huku na huku pia lazima tuioneshe, kwa sababu histogram huwa ni boxes zinachorwa. The next class imeanza 249.5 mpaka 399.5. Tutaichora vipi? Na height yake ilikuwa ni 0.08. Kwa hivyo 0.08 na class width imeanza 249.5 mpaka 399.5. Kwa hivyo itaanza hapa 249.5 mpaka 399.5. Na class width yake ni 0.08. Kwa hivyo tuweza tukaja hapa 0.10 tukapunguza 1, ninio 2 boxes tumepunguza 0.01, alafu tena 2 boxes hapa ndo itakuwa ni 0.08. Ama kwa njia nyingine hapa ni 0.05, alafu 2 boxes 0.06, 0.07, 0.08. Kwa hivyo itaishia hapa. Ukiona video inaenda polepole, unaangalia na speed ya times 2. Kisha kuanzia 399.5 mpaka tukaenda wapi? Mpaka 599.5. Na class height tunayochora ni 0.05. Kwa hivyo 399.5 mpaka 599.5, hizi zinachorwa kwenye height ya 0.05. Kwa hivyo unachukua rula yako hapo, unaichora. Hii rula haikai vizuri kwa sababu hii pepa ilikuwa sio original. Hii pepa ni scanned copy, kidogo imetoka skwembe. Haya, hapo ndo height. Kisha unaiunganisha hapa, boxi yako inaishia hapo. Tunachora rectangles, tunachora boxes. Na ukitaka area ya hii box ni class width times frequency density. Width times height ndo area, ambayo hiyo area itakuregesha kwenye nini? Itakuregesha kwenye frequency ya this class. Tuendele mbele. 599.5 mpaka 799.5, kisha class height ni 0.03. Kwa hivyo 599.5 mpaka 799.5 imechorwa kwenye height ya 0.03. Kwa hivyo hii hapa 1, alafu 2 boxes tena 2, alafu 2 boxes tena 3. Kwa hivyo itachorewa hapa. Hii ndo itakuwa class frequency density ya 0.03 inachorewa hapo. Alafu na kwa huku pia mwisho lazima tufanye nini? Tuunganishe kwa sababu hizi ni boxes. Na hapa chora dark ionekane. Asije mwalimu akimark awe haioni. Chora dark iwe clear. Tumia pencil lakini chora dark ziwe clear. Mimi nimetumia pen ndio video ionyeshe. Alafu ya mwisho kuanzia 799.5 mpaka 849.5, hii ndo class width na height ilikuwa 0.04. Kwa hivyo 799.5 mpaka 849.5 itakuwa hapa, na class width tunayochora ni 0.04. Kwa hivyo 0.03 hii hapa, 0.04 itakuwa hapa. Waweza ukachora hivi hivi ama waweza ukatumia rula. Muhimu tu iwe iko clear. Haya, hiyo ndio histogram yetu. Ukimaliza hapo umepata 4 marks zako plus 2 marks za kujaza table. Sasa zinatumika vipi? Kumbuka kwamba huku chini tunatumia class width na height tunatumia ni nini? Ni frequency density. Na ukumbuke kwamba frequency is equals to class width times frequency density. Kwa sababu gani? Kwa sababu frequency density ilikuwa ni frequency over class width. Nikifanya huku times class width na huku times class width, nitapata frequency is equals to class width times frequency density. Sasa wacha tuangalie hii elimu inatumika vipi.
tunataka to calculate the median using the histogram. Sasa median itapatikana kwa kuigawanya hii histogram mara mbili. Kwa hivyo kwanza tukubaliane kwamba a half of 40 students ama a half of 40 schools itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 20 schools. Sasa hizo 20 schools tuje tuzitafute kwenye hii. Kumbuka kwamba area ya hii box ya kwanza ilikuwa ni ngapi? Median tutaka tuigawanye area mara mbili, huku na huku. Hapo tutakapoigawanya katikati ndio tutaipata median. Sasa tujikumbushe frequency ya hapa. Kumbuka ilikuwa ni class width times frequency ambayo ilikuwa tushaipata. Class width times frequency itakuregesha hapa kwenye class width times frequency density itakuregesha kwenye frequency. Kwa hivyo frequency ya hapa ilikuwa ni 4. Alafu frequency hii ya pili ilikuwa ni ngapi? Ilikuwa ni 6. Alafu frequency ya tatu ilikuwa ni ngapi? Hufai kuandika hapa. Mimi tunaandika ndio upate kuelewa. Hii frequency ya tatu ilikuwa ni 12. 4 plus 6 ni 10. 10 plus 12 tayari ni 22. Lakini mimi nataka nikigawanya nibaki na 20 schools upande huu. Kwa hivyo 4 plus 6 plus 10. Haya, hiyo 10 sasa ndo tutaipata vipi? Tutakuja tutasema hivi. Waona hii class ilianza kwenye 249.5. Sasa nataka hapa chini niwe na width ambayo hii width times height itanipa 10. Kwa sababu 4 plus 6 tayari ni 10. Na mimi nataka 10 za hapa ndani, ndo 4 plus 6 iwe 10 plus 10 ni 20. Sasa mimi nataka in this box, class ambayo nataka ni kuanzia 249.5 paka 399.5. Kwa hivyo, class yangu, median class, ilikuwa ni kuanzia 249.5 mpaka 399.5. Sawa sawa. Na mimi nataka the 10th school in this class. Kwa sababu kabla ya hapa ilikuwa naona mimi tayari nishatumia ngapi? Nishatumia 4 plus 6 schools. Katika hii class ya tatu ndo nitaipata median. Hii hapa ndo median class. Kwa hivyo nataka the 20th student. Kwa hivyo 20 minus 4 plus 6 nataka wanafunzi, nataka skuli 10 hapa. The 20th school itakuwa katika hii class kuna 10 schools. Kwa hivyo nataka the 10th school. Area nitaipata vipi? Nataka area yangu iwe ni 10 schools, yani frequency ndo iwe 10. Na kumbuka kwamba area is equals to the frequency density. Frequency density ya hiyo class ilikuwa ngapi? Class hii ya hapa, frequency density ilikuwa ni 0.08. Ambayo hiyo 0.08 ndo height ninayoitaka. Kwa hivyo height ilikuwa 0.08 times width. Width itakuwa ngapi? Itakuwa ni x. Kwa hivyo nitasema 0.08 times x is equals to this area. Kwa hivyo 0.08x is equals to 10. Divide by 0.8, divide by 0.08, tutapata x is equals to, tumia calculator, 10 divide by 0.08, tutapata 125 students, ndo watapatikana wapi hapo? Watapatikana katika hii class. Na kwa sababu mimi nataka the 20th school, nitasema vipi? Nitachukua hapa, nitachukua 125 plus, nilikuwa nimeanza hii class wapi? So umeona hii height ya hapa chini hapa. Hii width ya hapa chini ndo 125 times height ni 0.08, ndo nikapata frequency ya ngapi hapo? Ndapata hiyo line ambayo yaigawanya area nusu kwa nusu, ambayo frequency hapa ilikuwa ni 10. Kwa hivyo nikigawanya nusu kwa nusu, 125 students plus, nitasema median is equals to 249.5 plus 125. Ambayo utapata ngapi? 249.5
plus 125 nitapata 374.5 ndo median. Na baadaye tutaifanya na method nyingine tuiconfirm. Kisha tena yuataka number of schools with more than 350 students. Utaipata kwenye class gani 350? Between 250 paka 399. Hapa ndo utapata 350 students wako wapi. Na tutaipata vipi hiyo? Vile vile tutatumia hii area. Nataka mahali ambapo, nataka ngapi? 350 itakuwa wapi hapa chini. Kwa hivyo nitaka kujua iko wapi hapa chini, mimi nitasema 350 minus 249.5 itanipa width ya hapa chini, na 0.08 itanipa height. Kwa hivyo 0.08 ni height times hii width ya hapa chini ambayo ni 249.5 mpaka 350. Kwa hivyo nitasema class ninayoitaka ni ile ile ya 249.5 mpaka 399.5. Na width ambayo nataka hapa chini ni 350 minus 249.5. Hiyo itanipa wanafunzi ambao wako below 350. Nikitaka above 350, nitachukua 399.5 minus 350. Lakini wacha tu nifanye hii ya below, alafu nitafanya 40 students minus hawa wanafunzi utakaopata hapa. Kwa hivyo what is the frequency of these schools? Width nitapata 350 minus 249.5 ni ngapi? 350 minus 249.5 utapata 100.5. Hii ndo width. Na mimi nataka nini? Mimi nataka frequency ya hapa ndani. How many schools frequency? Kwa hivyo area nishapata, area ninayotafuta ni 100.5. Kwa hivyo nitasema kwamba area, kumbuka area ni frequency. Na area ambayo nataka ni class width, ama width ambayo nimeipata hapo chini, alafu times frequency density. Kwa hivyo class width nilopata ya hapo chini ni 100.5, alafu times frequency density ni ngapi? Frequency density ya hiyo class ilikuwa ni 0.08. Kwa hivyo hapa nitachukua 100.5 alafu times 0.08, ambayo nitapata ni 8.04. Kwa hivyo 8.04 students plus zile frequency mbili za kwanza. Kumbuka 8.04 ndo area ya hapa ndani ambayo itanipa frequency. Ona hapo, 8.04 ndo frequency ya hapa ndani ambayo ilinipa nini? Ilinipa class width ya kupita 350. Sasa mimi nataka vipi? Hapa kulikuwa na 4 students na hapa 6 students. Kwa hivyo nitachukua hapa 4 plus 6 plus 8.04, ambayo nitapata ni 18.04 schools. Hawa ndo walikuwa ni below 350, ilikuwa ni 18.04 schools. Kwa hivyo nikitaka more than 350 students itakuwa vipi? Nitachukua ni 40 minus 18.04, kwa sababu total number of schools kwenye hii test zilikuwa 40. Kwa hivyo 40 minus 18.04 nitapata ni 21.96 schools. Na kwa sababu 21.96 schools ni wenye 350 students and above, nikitaka more than 350 students, siwezi kuchukua 22 schools, nitachukua answer ni 21 schools, and this was our final answer. Ukitaka kuconfirm kwamba hii tuloifanya kwa kutumia area, yani kwa kutoka graph, na hii pia tuloitumia kutoka area ya graph,
Waweza ukaifanya kwa kutumia method nyingine, ukatumia tu method ya calculation ambayo hii hapa, median is equals to lower class limit plus n over 2 minus cumulative frequency above over the frequency of this class. Na utapata kweli median wapata ile ile. Na ukitaka more than 350 students, utasema nini? Calculate kwanza the 350th student ambayo utachukua lower class limit plus x ambayo haijulikani minus cumulative frequency above over frequency of that class alafu times the class width. Ukikalculate hapo utasema kwamba the 350th student yuko hapo. Kwa hivyo utaipata kwamba 18.04 ndo size ya huyu x, frequency hiyo ambayo ilikuwa tuaitaka, the 350th student frequency yake iko hapo. Kwa hivyo ukichukua 40 minus hii 18.04 vile vile utapata 21.96 cools. Kwa hivyo kwa calculation ama kwa kutumia area, method zote mbili ilikuwa zafanyika. Na hivyo ndio histogram zinachorwa. Unaweka chini class width na unaweka huku. Unaweka kitu gani huko? Upande wa pili unaweka frequency density. Kwa hivyo class width times frequency density ambao kizi multiply utapata frequency ya hiyo class, na hiyo ndio area pia. Ukitaka median waigawanya area mara mbili, huku na huku. Ukitaka hii class width zingatia tu hii area, nitaifanya vipi frequency density times class width nipate ile area ambayo naitaka. I hope zimeeleweka. Ukitaka maswali mengine kama haya utayapata kwenye kitabu kinaitwa KCSE Med Familia. Makinika uzizoee. Nimeifanya polepole sana hii ili upate kuizoea. Please jaribu zingine. Kwenye maswali yoyote tuulize kwenye channel yetu ya Safina High School. Asantum.